hautaonewa tena kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Na kuna mtu hapo na kuna dhambi unachofanya. Na unaomba basi tena kwako. Na unatamani uiache na shirikani. Sogea mbele. Kwa jina la Yesu, sogea mbele. Sogea mbele kwa wakati wako kutengeneza. Kwa jina la Yesu, unajua kuna kitu ulichofanya siwezaji kukiacha. Na hicho tunajua kinafanya Mungu akose kufanya kitu kinacho. Sogea mbele. Kuna dhambi iko ndani yako. Na unatamani uiache, hauwezi kuiacha. Mungu akuruka kufanya kazi. Kuna watu kama Aibu. Wanataka Mungu akusaidie wote hapa. Utoke kwa hiyo kwa hiyo kifungo cha shetani kwa jina la Yesu. Mikono yako juu. Kwa jina la Yesu. Mikono yako juu. Mungu ashughulike maisha yako. Wapendwa, dhambi sio kitu kizuri. Kuna wakati mimi sikupenda kwako. Lakini kweli umejikuta unaifanya kitu fulani lakini unatamani hata ungekuwa ukijiombea sasa hivi unajikuta na kielewa unajikuta umefanya. Na Mungu atakupe neema kushinda kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu ziko hapa. Zinafanya kazi kwako. Kwa jina la Yesu niko neema. Ndakupa nipeka mikono juu yako unapokea. Mungu hata kama ni katika aina ya dhambi, kama ni tu kwenda kwa Mungu, Mungu atashughulika na wewe. Bali mwana wako uko tayari kupokea. Mungu atafanya kwako. Baba asante. Mungu nakushukuru.